kuonyesha vrema. Ona kambi sasa. Kambi M23 ilinunguza. Ilichoma kabisa. Vrema. Kasi. Désolé, désolé, vraiment. Fande Ali, Fande Lome, kuna boni de, tayari kabisa. Kwa tunafika. Kwa tunafika. Kwa tunafika na tosha, kwa mpia Charles Kalu. Kwa wanaongea, kumate vidu bila kuongea, kwa kwa fika. Pani Shasha. Shasha mgini ya kwetu. Fika eneo. Hapa njoo Dombo. Ashakimbia. Iburendea Dombo Sko. Bashaluzunguza. Vi hapa. Angalia wanaibeba na mizigo wako wanaiba. Bomola nyumba. Kuna nyumba ya